ni mpakani mwa Congo DRC pamoja na Rwanda, ndani kabisa ya bonde la Albertine lipatikanalo magharibi mwa bonde la Ufa. Tunakutana na ziwa maarufu na lenye uwezo wa nguvu za kivulkano, ziwa Kivu. Uwepo wake katika bonde la Ufa unapelekea uvungu wa ziwa hili kuvutwa na kuachanishwa taratibu, kitendo kinachotia hofu ya milipuko ya kivulkano. Ziwa hili lina urefu wa zaidi ya mita 475 kwenda chini, na kutokana na umbo lake lisiloeleweka wala kuvutia, imekuwa ni ngumu kutambua upana kamili wa ziwa hili. Uvuvi na uchukuzi ni shughuli zinazofanya mikono ya baadhi ya wakazi wanaolizunguka ziwa hili iende kinywani. Takwimu nazo ya viumbe hai katika ziwa hili iko chini mno, na hii ni kwa sababu ya uwepo mkubwa wa gesi carbon dioxide. Viumbe hai wao katika ziwa hili ni ndege, dagaa, kaa, mimea na baadhi ya samaki wengine. Hawa ndio ambao huita ziwa hili nyumbani. Wanyama wakali kama vile kiboko na mamba hawapo kabisa, na hivyo kufanya kitendo cha kuogelea ndani ya ziwa hili kuwa ni salama na la mustarehe. Wanasema mazuri mawili hayawezi kwenda sambamba, kwani baya moja kuchomoza si jambo la kushangaza. Ukiachana na uhaba wa wanyama wakali katika ziwa hili, uwepo na uwezekano wa milipuko ya gesi na nguvu za kivulkano imekuwa ni tishio kubwa ya wakazi wazungukao ziwa hili. Tishio linalokadiriwa kuwa na uwezo wa kuondoa maelfu ya watu pale linapoweza kutokea. Kutokana na kwamba ziwa hili lipo ndani ya bonde la Ufa, uvungu wake huvutwa takriban milimita 6 kila mwaka kutokana na nguvu za mvutano zitwazo kitaalamu tectonic forces. Kitendo hiki kinafanya shughuli za kivolkano kuongezeka na baadhi ya chemichemi za moto za kivolkano kutengenezwa. Chemichemi hizi huzalisha gesi za carbon dioxide pamoja na methane kwa wingi katika uvungu chini kabisa ya ziwa hili. Kulingana na nadharia ya wanasayansi, gesi hizi hujikusanya kwenye uvungu wa ziwa hili na huenda zikalipuka endapo tetemeko ama mtikisiko kidogo tu utatokea. Milipuko ama mitetemeko midogo inaweza kusababisha gesi carbon dioxide kutoka juu ya uso wa ziwa hili, kisha kuharibu mfumo wa upumuaji wa wakazi wa maeneo jirani kutokana na ukosefu wa oksijeni, ama kitaalamu asphyxia. Ili kupunguza kutokea kwa swala kama hili, gesi hizi zinapaswa kupunguzwa. Jitihada za kukamilisha upunguzaji wa gesi hizi zilianza mnamo mwaka 2011 pale mradi wa Kivuate ulipoanza kujengwa nchini Rwanda. Mradi huu unanyonya gesi ya methane kutoka katika uvungu wa ziwa hili. Gesi hii hubadilishwa na baadaye kuzalisha umeme wenye zaidi ya megawati 25. Mradi huu umesaidia kupunguza tatizo la umeme, na vile vile umesaidia kupunguza madhara makubwa ambayo yangeweza kutokea kutokana na mrundikano mkubwa wa gesi carbon dioxide na methane zilizokuwepo katika uvungu wa ziwa hili.